Mvua nyingi kizidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi, mvua ambayo imesababisha mchanga kuloa maji, mwisho kuporomoka kwa ardhi kushuhudiwa na mito mingi kujaa maji. Janga hili limeacha miti mingi kuanguka kwa ajili ya upepo mwingi. Kwa sasa inakisiwa kuwa idadi ya watu waliofariki katika eneo la Pokot Magharibi ni watu 52, pale ambapo waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alilazimika kutua ghafla wakati akisafiri kuelekea maeneo hayo kutokana na hali mbovu ya anga. Kaunti ya Kajiado haijasazwa. Hii ni baada ya familia moja kupoteza jamaa wao watano baada ya gari lao kusombwa na maji katika mto wa Toitek, ila mili yao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kajiado. Hapa OCPD wa eneo hilo anashauri jinsi ya kujikinga kutokana na mvua hii. Mito ya hapa ni Susan Rivers, ambaye mito gaji inapita kwa muda. Kwa muda kidogo hiyo maji itakuwa imeenda. Ni maji inapita na ni Susan Rivers ambaye maji inapita. Kwa muda kidogo inakuta hiyo maji imekuwa kidogo. Na wangojea ipite. Wanangojea saa nyingine mpaka hiyo maji ipite. Maeneo yaliyoathirika sana ni Turkana, Tana River, Garissa, Isiolo, Kisumu, Taita Taveta, Wajia, Narok, Marsabit na Kitui. Kulingana na watabiri wa hali ya anga, wanasema kuwa mvua hii itapungua kuanzia wiki hii. Zablon, Masharia TV 47, Nairobi.